wewe. Yani ulifikiria kwamba mimi sitakuwa ndio umenifanyaje sasa? Kwani unataka? Ati bado ulikuwa takaje? Mimi mimi ndio nilifanya plani zote. Nikakusomesha nini mpaka ukaenda Warabuni, si ndio? Eh, sasa hiyo plani ni mambo mengine na hiyo ni tofauti. Sasa wewe miaka yote hiyo miaka miwili mimi nimeteseka hapa unakuja hata kuja kunisalimia huwezi kuja kunisalimia. Sasa alikuwa atakusalimia mara ya kwanza mpaka nikutane na mzazi wangu. Ama yenye likukera ni venye nilifanya mpaka nikajengea mzazi wangu. Ah, hapana, wewe unakuja tena umekuja nyumbani. Yaani hata haya huna wewe. Yaani tena ume relax kabisa na yaani hizi ng'ombe zetu ni za mama. Eh, ni zangu hata mwenyewe acha nizipate. Wacha mchezo. Yaani mimi pesa zangu mimi mpaka nimeoza shamba haijalishi. Utakwenda kusema vizuri kule kwa mamako. Haijalishi. Utakwenda kusema vizuri kule kwa mamako wewe. Hiyo haijalishi. Mimi nimekupeleka mwenyewe Warabuni wewe. Hata kama utakwenda kusema mwenyewe. Haijalishi. Mimi hakuna mahali ninaenda. Tena umemjengea nyumba na umenunulia ng'ombe na kila kitu. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni kitu ambacho napenda mimi. Twende kule. Nyingine hakuna hiyo. Tena unitaki tena sasa? Sikutaki. Tafuta mwingine, mimi nilipata mwingine. Naambia wewe. Lazima mimi siwezi kwa nimepoteza pesa zangu mayo, mama. Ni ungwana huu. Mimi ngoja nikwambie mama. Huyu mimi nilimsomesha, nikauza shamba langu, nikauza kila kitu mpaka akaenda zake Warabuni huko. Alafu ya kila kipata pesa anakuletea wewe. Mimi ananiacha hivi. Tena mimi namuona kule hata amekunulia paka ya ng'ombe, anakujengea nyumba. Na alikuwa kwenye nyumba ile pale hana chochote huyu. Alafu sasa niungwana kweli mama? Ni kweli hivi. Mimi ananiacha hivi. Amekuja kutoka huko Arabuni. Hata kuja kunisalimia hataki kuja kunisalimia huyu. Nini? Sasa nilikuwa nikuletee wewe kila kitu badala kumwachia mama. Mara kwanza ni mama yangu mzazi ndio nipate wewe. Mambo kwa nisomesha nini? Mama ni sawa hivi? Ni sawa mama hivi. Na wewe unapokea tu, unapokea. Hata unijali. Akoza nini mpige befi? Ngoja kwani. Mama ni sawa kweli hivi? Kabwa mamboke ni sigangu. Kabwa ni mamboke. Kweli mama hivi. Kabwa ni mamboke ni tariki anakonyesa. Mimi sasa mimi ni Kabu ni basi. Kuna nini bro? Mimi natoka na balaa kuuawa na nyinyi na nyinyi mnalikuja kuta balaa tena nyinyi. Ni nini mnapigania hizi vitu za umiza miaka mitatu? Wazi mitatu miine nakwambia vitu gani vya naye mwaka mzima namsafirisha mpaka Warabuni huko mimi. Warabuni. Nampeleka Warabuni. Baba sikiza. Baba huyu jamaa ni rafiki yangu. Ndio. Amekuja hapa amenipata. Bro. Time kweli wanangu. Niambie wanangu kwema. Kwema na kwema. Fiti. Raha kweli. Niambie wanangu. Niko salama. Za masiku. Nashukuru Mungu. Naam. Nashukuru Mungu. Nakuona mazee mvua kibao kweli. Hata mimi nimekaa hapa. Hata una jembe langu pale. Naam. Nilikuwa nimefunga. Naliona mwanangu. Ndio niende shambani sijui wanangu. Kuna mwanangu fresh lakini kweli. Niko sawa mwanangu. Lakini wanangu. Otherwise, mimi niko poa. Bro. Hata wewe umefanya raga kuja. Nilikuwa niko na good news. Walai. Nikwambie mwanangu. Nichapie mwanangu. Kichuna wangu alifika. Usiniambie. Kuna kichuna mwanangu alikuwa. Nichapie mwanangu, nichapie mwanangu. Sasa hata uko huko Kideri. Hata alikuwa saa hapa ninangojea mzee. Wa Kideri. Kideri nilikuwa ninangojea mzee afike. Naam. Nikamtambulishe. Mhm. Ndio huyo, angalia kitu mwanangu. Angalia kitu.
Hebu tuone mwanangu. Kitu wajua tena mwanangu na kuaminia mwanangu. Angalia kitu mwanangu, angalia kitu hiyo. Unaona? Unaona mtoto huyo? Angalia tu picha zake, unaona? Unaona bro? Eh bro. Bro nini? Angalia picha. Wewe angalia picha zako mwanangu. Kuna nini bro? Nimekuambia angalia picha zako mwanangu. Ama nishanganyikiwa ama nini? Uko na stress gani bro? Ni nini bro? Yaani mwanangu unanifanyia hivi mwanangu? Unanifanyia hivi mwanangu? Miaka mingi mwanangu, uniambi mwanangu, uniambi mwanangu. Nakufanyia nini? Mwanangu, mbona ukiniambia sasa? Nakufanyia nini? Ukiniambia mwanangu. Kukwambia nini sasa? Sikuwi. Mimi naangalia picha za kichuna wangu. Alitoka Warabuni. Sasa namuonyesha, anaanza kuja jua ananipiga. Namuuliza mbona ananipiga? Kwanza wewe, nani ametoka wa? Mimi niko na kichuna changu baba, kilitoka Warabuni. Ule nilikuwa nakwambia nitakupeleka. Alikuwa anangoja nikupeleke. Sasa rafiki yangu akaja akanipata naangalia picha. Ananiambia ni msichana wake, ananipiga. Huyu ni msichana wake. Eti. Ananipiga bwana, eti ni msichana wake. Sasa hivi mmejanganya na wana wasichana. Wewe uhakika ni huyo? Ani wangu baba. Twende mimi huyo. Ngoja kwanza ni yupi huyo msichana? Huyo hapa msichana ndio huyu msichana ndio huyo hapa. Ni alikuwa ni wape huyu? Ni wangu mimi huyu. Wako wewe? Simu yangu ndio hii. Ndio huyu. Unaona? Baba, tafadhali twende kupeleke huyu msichana.